Shukran, Bwana Spika. Bwana Spika, kwanza nataka kutoa kongole kwa niaba yangu, watu wa Kilifi County, na kuweza kumpa kongole kubwa ndugu yangu Abdul. Hasa zaidi kwa watu maalum, watu wenye nidhamu wa Garissa, na kwa kuweza kumchagua bila upinzani wa aina yoyote ndugu yetu Abdul Kadir kama seneta wa Garissa. Mimi nataka kusema kwamba ndugu yangu Abdul, wewe ni kitinda mimba ndani ya Senate. Na kawaida ya sisi watu wa pwani ama wa Kenya kwa jumla, huwa tunasema kitinda mimba ni mtoto wa mwisho ambaye anapendwa na kila mtu. Na nina hakika wewe katika hili bunge letu la Senate tumeshaona vile ambavyo watu wamekupokea na wamekuwa na imani na upendo juu yako ndugu yangu Abdul. Nataka kusema moyo wa wale watu wa Garissa usubwage ndugu yangu kama seneta wao wa Garissa. Waeke heshima vile babangu mzee Haji aliweza kuwaekea heshima watu wa Garissa. Kitu cha pili ni kwamba Abdul si jina geni katika Kenya. Ni kijana ameonyesha umaarufu, ama ni seneta ambaye alionyesha umaarufu katika Kenya wakati akiwa ikiwa Kenya iko inapigwa na wale magaidi. Na vile vile kitendo cha kuweza kumtetea na kuweza kumbeba mtoto mchanga mdogo aliyejua ako na miaka mingi ya kuishi, ni kitendo ambacho ulivunja roho za Wakenya zote. Na Wakenya wote waliweza kukupenda kwamba kwa ukakamavu wako na ujasiri ulio nao. Kwa mimi binafsi nataka kusema wewe ni shujaa wetu, wewe ni seneta wetu. Karibu sana ndani ya hili jumba la Senate. Hili ni jumba ambalo utajifundisha mengi. Utaketi na watu waheshimiwa ambao wamekuwa na experience kubwa sana kama mzee mwenye Haji. Kwa hiyo utaweza kujifundisha na nina hakika utaweza kufaulu katika njia zako zote za kutekeleza kazi yako ya seneta. La mwisho, watu wa Garissa hamukukosea hata kidogo. Mulionyesha msimamo, mmeonyesha matumaini, na nataka kusema kwamba wazee wale wa kule Garissa ni wazee ambao wakiketi na wakiongea na wakimuombea Mungu, na hakika ndugu yetu Abdul ako na maisha marefu Mwenyezi Mungu atampa, na ushujaa utaendelea kuonekana, na usaidizi hususan kwa watu wa Garissa utaweza kupatikana kama vile vile mzee alikuwa akiwapatia matumaini watu wa Garissa. Mimi nataka pia vile vile kwa kumalizia kabisa Bwana Spika ukiniruhusu, kwa Waislamu wote ambao hivi sasa ndugu yetu amekuja ndani ya bunge la Senate, huu ni mwezi mtukufu ambao tutauanza kama ni kesho, ambapo watu Waislamu wote katika Kenya watakuwa katika kufunga katika mwezi huu mtukufu. Na mimi nawatakia kila laheri Waislamu wote katika Kenya kwamba wawe na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu awe nao pamoja. Shukran Bwana Speaker. Senator Argura. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'd like to join my colleagues in congratulating and welcoming my brother Abdul Kadir Muhammad Yusuf Haji, the new senator for Garissa. On my own behalf and behalf of the people of Marsabit County,